sana kutoka kwamba kama vile tu tunashuhudia hili ni jambo ambalo limetendeka mahali hapa, ningeuliza serikali yetu watusaidie, ni kwa sababu kila kitu hapa hakuna kitu kibacho kinaonekana. Kitu vitu vyote zimechomeka kiasi ya kwamba hata huwezi ona kitu hata kimoja. Zile tu vitu tunaona tu ni moto tu una vile umechoma huu mji. Kwa hivyo tunataka tu usaidizi kutoka kwenye serikali ili tuweze kuinua hii familia. Ni neighbor wa huyu mtu hapa karibu. Nyumba yangu ni hapa chini kidogo. Kitu kama mwendo wa saa nne na kitu hivi ndio tusikia ndulu. Tukasikia ni moto. Mimi nilikuwa wa kwanza na familia yangu tulikuwa hapa tu karibu. Tukajaribu kufa kuokoa, karibu kuokoa, tukasikia kuna mtu ndani, tukajaribu, lakini moto ulituzidi. Tukajaribu kuitana, lakini maniba watu wakija, basi ndio walikuta moto umetushida. Tukajaribu kutafuta maji, tukajaribu kutafuta kila kitu, tukajaribu kadri ya uwezo wetu, lakini moto ukatushida. Mmoja, walikuwa wawili, lakini mmoja alitoka, ndio alikuwa anaitana alipiga dulu. Sister ya huyo ndio kijana. Kwamba kumetokea jambo ambalo limeleta taharuki kubwa sana hapa kwenye kijiji hiki chetu cha Githioro na hapa kwa mzee Kenda. Nyumba zake mbili zimechomeka kiasi ya kwamba vile tumejaribu tukawezwa tu kuipoesha, ni kwa sababu moto ulikuwa unawaka sana kwa hali ya juu. Na kwa hivyo mambo iko hivyo, kuna kijana ambaye wa mji huu wa Kenda anaitwa Kamaru amechomeka kiasi ya kwamba hawezi tabulika. Kwa hivyo sisi tuko hapa tu tukiwa tunangojea hapa tu tukiwafariji wenye mji huu na pia wenye kijiji. Kwa hivyo sina mengi, hali ni hayo tu ningetaka kusema. Majina yangu ni Kamau Wanganga, mmoja manibas wa hii familia imepata janga. Tumeshuhudia moto mwenye umeripuka njia kubwa sana, na tumejaribu kuzima moto na lakini ukatukita kizizi. Lakini tumejaribu kadri uwezo wetu. Hii nyumba ilikuwa na watu watatu ndani, lakini wawili wakaweza kuepuka, lakini mmoja kwa bahati mbaya akachomekea kule ndani. Sasa tunaomba serikali isaidie hii familia, sababu kweli wamepata janga na sio janga yenye ni rahisi vile. Sasa ili maisha yao nayo irudi normal, sasa tunaomba pia watu wakijenga manyumba, tafadhali wasikue na manyumba zinajengwa kama zimekaribiana vile, sababu